tuingie taswira. Taswira ni ile picha unapata kwenye akili baada ya kusoma kazi ya fasihi. Ukisoma kazi yote ya fasihi unaweza kuona picha ya kile kinaendelea. Kwa hivyo hiyo ndio taswira. Kwanza ya aliochuuza vitafuniaji kaja ya barabara karibu na nyumba yao. Kwa hivyo tunaona vile vitafuniaji vikichuuzwa kando ya nini? Ya barabara, ukurasa 17. Tunaelezwa jinsi makutwa, samani, makucha. Jinsi makucha anavochuuza vitafunaji. Tunaweza kuona kwenye akili. Pia wakati tunaambiwa shoka lilimwangukia yeye miongoni mwa wengine. Tunaona shoka likifanya nini? Likianguka. Hiyo ni taswira ya kuwa yeye ndiye mmoja wa wale ambao walichaguliwa kufutwa kazi. Tatu, mkewe mzee makucha akichuuza kwenye veranda ya nyumba yao. Tunaona ile taswira akichuuza ya ufukara. Tuliambiwa na tuchuuza nini ukurasa huu wa 17? Mzee bimacheo anachuuza nini na nini? Kaimati na vitumbua vizuri. Ukurasa huu wa 17, machungu yaliyompata ni sawa na yale ya kupigiliwa msumari wa moto kwenye kidonda kibichi. Kwa hivyo taswira inakuja ya msumari wa moto kwenye kidonda kibichi, si ndio? Kurasa 17. Hivyo anapata na machungu baada ya kuambiwa maneno makali na nani? Na makutwa. Mzee makucha anapata na ile na ule uchungu. Na unaulinganisha na kupigiliwa msumari wa moto kwenye kidonda kibichi. Kwa hivyo hiyo ndio taswira. Pia taswira nyingine ni kijana mdogo alivyokuwa akiendesha gari la makuto, ukurasa 20, si ndio? Tunaambiwa alikuwa anafanya nini? Tusome ukurasa huo, ukurasa wa 20. Ukurasa wa 20. Haya, tufike pale vizuri. Pia kuna taswira la gari la kina mzee makucha lilivyokuwa likifuata probox ndani ya gogo la mwitu, kurasa 20 hadi 21. Pia tunaelezwa jinsi ambavyo walikuwa wanapita kule kwenye gogo la mwitu, tunapata ile taswira. Na mwisho pia kuna ekaeka za mzee makucha akiingia pangoni kwenye mgodi, ukurasa 21. Kuna pia sitiari. Sitiari au istiari ni kule unafananisha kitu moja kwa moja. Kwa hivyo tunaambiwa amewapakia vijana wa mtaani ndani ya gari lake utadhani magunia ya viazi, si ndio? Kwa hivyo amefananisha vijana kupakiwa pale ndani ya probox kama nini? Kama magunia ya viazi. Amewafananisha moja kwa moja na magunia ya viazi. Kurasa 16. Pia vijana wa mtaani walivyopakiwa ndani ya probox ya makutwa. Hiyo ni maelezo. Maelezo hiyo ya kwanza. Kwa hivyo kuna ya kwanza, hiyo ya pili, si ya pili hiyo. Ya tatu ndio ya pili. Afadhali niwe kidhabu kuliko wewe unayepakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Kwa hivyo ni watu wanamdanganya. Wanamdanganya hadharani. Kurasa 17 tusome, imefananishwa. Kule kudanganya kwake na mgongo wa chupa ni kule kupakwa mafuta. Haya, kwanza. Anza juu. Afadhali ni wa kidhabu kuliko wewe unayepakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Mzee makuta anazurura watu mtaani kama rafiki ya mchungaji.
Namona nashabikia ujana ambao ni mtoroka tangu zamani. Gari lake kutu ushirani ujana wa mataro. Walevi na wabutamani, watoto wa kikoko na mafalahi, wasia na mbele wa darimu. Tufike pale vizuri. Kwa hivyo hapa ni Bimachio anamwambia mumewe makucha jinsi ambavyo makutu anamdanganya, si ndio? Pia huu sio wakati wa kujenga kichuguu bali wa starehe ndani ya kichuguu, kurasa 18. Kwa hivyo anafananisha maisha yake yani ya uzeeni na kichuguu moja kwa moja. Pia huyu ni makutwa, anamwambia makucha. Anamwambia ni wakati wake wa kustarehe, si wakati wa kufanya nini? Kufanya kazi. Tano, ndio mwanzo mkoko unaalika maua. Kurasa 18. Tusomee hapo. Vizuri. Ndiyo sasa anasema kuwa ndiyo sasa makuto anamuona ndiyo sasa ameanza kufanya nini? Kuingilia mambo ya ujana, ndiyo ameanza kazi yake sasa. Sita, nimesalia tu ngome la mtu linalosubiri kufisidiwa na mcho, yani anasubiri tu kufa. Sinema hiyo ya kikatili ilijibainisha mbele waliokuwa ndani ya teksi. Hapa anafananisha nini? Moja kwa moja mambo yaliyokuwa yanatokea pale pangoni, si ndio? Kwenye mgodi. Yaani jinsi ambavyo watoto vijana walikuwa wanatumikishwa, ndio analinganisha moja kwa moja na sinema, ukurasa 21. Yaani ilijibainisha mbele waliokuwa ndani ya teksi, wale vijana wili kwenye teksi na nani? Na makucha. Kufululiza moja kwa moja hadi kwenye kichwa cha lile pango. Kwa hivyo inafananishwa yaani mlango wa lile pango unafananishwa na nini? Kichwa moja kwa moja. Nimekwambia sitiari unafananisha moja kwa moja bila kutumia nini? Kiunganishi au istiari. Pia tisa, aliyedhani rafikie kumbe alikuwa mbwa mwitu aliyevalia ngozi ya nini? Ya kondoo. Kwa hivyo hapa ni makucha, namlinganisha makutwa na mbwa mwitu ambaye alikuwa anajionyesha ni mtu mzuri kumbe ni mbaya, kurasa 22. Pia 10, ndani ya pango mbio za paka na panya zilishamiri. Kwa hivyo zile hekaheka za pale wakikimbia kimbia wakiogopa polisi, ndio wanafananishwa paka na panya wale kwenye mgodi, wafanyikazi wa mgodi na pia nani? Ni kati ya makutwa na nani? Na polisi. Na mwisho, ukiumwa na nyuki haina haja kujitwika jukumu la kuharibu mzigo yote ya nini? Ya asali. Kwa hivyo hapa makutwa anamlinganisha makucha sasa. Anasema makucha aliumwa na nini? Na nyuki. Aliumwa na nyuki wakati alifutwa nini? Kazi katika shirika la reli. Na ndio maana anamwambia hata kama wewe uliumwa na nyuki haina haja ya kujitwika jukumu la kuharibu mzigo yote ya nini? Ya asali. Haina haja ya soma simu hiyo kwanza, kurasa 23, kabla hatujaenda tashbihi. Vizuri. Kwa hivyo nani akistaafu? Hapa ni makutwa akistaafu, haipaswi kwenda pale na kuanza kufanya nini? Kuchukua mali yote ya serikali kwa kuchukua nini? Kuchukua mgodi na kuanza kufaidi kutoka kwa mgodi. Haya, tashbihi ni kufananisha kwa kutumia viunganishi, si ndio? Kurasa 17, machungu yaliyompata ni sawa na yale ya kupigiliwa msumari wa moto kwenye kidonda kibichi, kurasa 17. Pia ukurasa wa
18, matarajio yake ya kuwa na maisha mema yakaporomoka kama jabali la barafu juani. Tusomewe hapo. Kurasa 18. Anza pale juu. Kwa hivyo ni makucha baada ya kupigwa nini? Kalamu. Ndio maana matarajio yake yakakuwa na maisha matarajio yake yakakuwa na maisha mema yakaporomoka kama jabali la barafu juani. Hawa walikuwa kidondoa vijiwe vidogo vidogo vyenye kung'aa, utadhani walikuwa wakitenga ndume kutoka katika nini? Mchele. Hawa ni vijana ambao walikuwa wanatafuta vito katika mgodi. Nne, usiku walilala humo katika mabanda yaliyojengwa kigugu mfano na mazizi ya ng'ombe. Ukurasa 22. Kwa hivyo hawa ni wale vijana walikuwa pale mgodini. Walikuwa nalala pale usiku katika mabanda yaliyojengwa kigugu. Kuonyesha jinsi ambavyo walikuwa haki zao zimekiukwa. Kwa sababu ukiangalia sehemu ya malazi haifai. Kwa sababu inalinganishwa na zizi la nini? La ng'ombe moja kwa moja. Pia tano, alisimama mahali alipokuwa kama sanamu. Sanamu ina maana kuwa hakuwa anatingika, si ndio? Ni kama amekomelewa pale, ukurasa 22. Huyo ni nani? Ni makutu ama ni makucha? Eh? Soma. Anza hapo juu. Celestin, uanze hapo juu. Walipofika mjini Kazakanda, mzee Makucha alifungiza hadi kwenye kituo cha polisi. Huku alieleza yale yote aliyoona. Mara moja kikosi cha polisi kikaandamana na mzee Makucha kilizuru makazi hayo dhalimu. Lengo lilikuwa kuwaokoa watoto hao na kumkamata mhalifu. Walipofika walimkuta mzee Makutwa akikagua mradi huo. Alipoona polisi wenye silaha akiwa na mzee Makucha, alidua. Alitoka na ulimi. Hakupokea salamu hata aliposalimiwa. Alisalimiwa mahali alipofika alipokuwa kama sanamu. Alisimama hapo kama sanamu kwa kuona wale polisi na wameletwa na Makucha. Pia mzee huyo hakuweza kujibu, bali alisalia kuguna kwa uchungu baada ya kufungwa kama mbuzi anayepelekwa kichinjioni. Kwa hivyo huyu ni nani anafungwa kama mbuzi? Makutwa, si ndio? Baada ya kukamatwa. Kwa hivyo kufungwa kwake tunalinganishwa na mbuzi wakati anapelekwa kwenye kichinjio. Kisha kuna usiai ngo ukurasa 17 na pia kuna I see 20. Kisha pia kuna utohozi. Amefunga breki 18. Breki ni break. I see kurasa 20 ni I see. Na pia aliendesha taxi kurasa 20 utohozi ni taxi. Sinema hiyo ya kikatili kurasa 21 ni sinema. Aya, tufike pale, ni vizuri ujibu yale maswali. Naona unaota ndoto wakati wa mawio. Fafanua muktadha wa dondoo hili. Vizuri unafanya maswali, nikwambie ufanye. Kwa hivyo tufike hapo.